la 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 la. Oh la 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 la. Oh ya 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 ya. Mimi naitwa Kontao, mlevi namba moja, mendo mlevi ambaye huaga nalewa soda. Nilivyomaliza masomo niko deliver boda boda, nikiwa kwenye utafutaji huaga sinaga uoga. Sa kuna siku niliamka asubuhi nikaenda kituoni, nikakutana na abilia wawili wanaenda Kigamboni, tukakubaliana wakanipa changu nikaweka mfukoni. Mkono nilikuwa naanza kazi, nilifurahi moyoni. Wakati tuko nje nielekea kati, mala tukasimamishwa na trafiki, akasema kwamba ananishtaki kisa tu nimepandisha mishikaki. Pikipiki yangu akaikamata, nikaipata jioni. Nilivyoipata nikaona bola niende nyumbani, huko nimechoka si lazima nijaa kichwani. Nikaona bola nikalale, wakati nataka kulala nikakumbuka mlango wangu sijafunga, kwa kuwa niliona uvivu mimi nikaamua kufunga. Wakati nipo kwenye ndoto nikota kuna vibaka wameingia, wakati nipo kwenye ndoto nikota kuna vibaka wananibia. Nikashtuka kasema itakuwa ndoto, kwa kuwa nilala ubavu wa kulia kageuka ubavu wa kushoto. Mara nikaota saa saba mchana nimepata bilia, alenda Kisutu tena amebeba bonge la beki, lakini begi lake linatoa harufu. Kabla tujafika mbali sana nikaanza kushangana simamishwa na watu, na mmoja kati ya wale alibeba mututu. Kumbe dada kabeba vichwa vya watu, yani kifupi alikuwa kabeba wafu. Nikashtuka kwa kuogopa ndoto chafu, aloto chafu. Usingizi nkakosa, lakini nkajipa moyo ni ndoto tu. Nikamua nilale kifudi fudi ili mambo yawe gudi gudi, hivi vitu bwana vina makusudi, nikivyendekeza nitapoteza mudi. Nilivyofika asubuhi nkatamani kulia, katamani kulia, kumbe pikipiki yangu ameniibia. Yani ile ndoto jana yote imetimia. Nikaenda polisi kufungua shtaka, arabi nikakata, na kwa kuwa nilichacha nikaenda maskani kuomba dei waka. Nilipofika maskani washikaji walinipokea kwa pole nyingi sana, nilishia kuwashukuru kwa kuambia asante sana. Akatokea mmoja wao na kunikabidhi pikipiki huku akisema, mwanangu fanya utafute tafute hela kula. Nikachukua pikipiki, punde sipunde nikapata abilia wa kike akasema nipeleke Mbagala. Tukakubaliana hatimaye tukaanza safari ya kuelekea Mbagala. Lakini tukiwa njiani nikahisi harufu nzito kutoka kwenye begi la yule msichana. Nikapata wasiwasi mkubwa, maana ile harufu ikanipelekea kukumbuka ile ndoto niliyoiota jana. Na kwa kuwa ndoto ya kuibiwa pikipiki litimia, nikahisi kabisa ndoto yangu ya pili inaelekea kutimia. Nikaanza kuwaza nifanye nini ili ndoto isiweze kutimia. Ola ola ola. Akili yangu kanambia ninde polisi, nikatoe taarifa, na misikutaka hata kusita. Halaka laka nikafika, nikafika tumba kakituoni, bila kusita nkaingia mpaka ndani. Nikaongea na afande, afande, afande. Bwana afande, kuna mteja wangu lakini nahisi na wasiwasi naye, atakuwa amebeba vichwa vya watu, niamini mimi. Afande akaniuliza tena, una uhakika? Nikamwambia ndiyo. Basi nikaongozana na maafande saba kuelekea sehemu niliyopaki bodaboda. Maafande wakamzunguka yule msichana na kumwambia awakabidhi mkoba. Yule dada kakata mwisho kakubali, akamua kutii askari. Afande mmoja kachukua ule mkoba, akaubeba, akaubeba, akaubeba mpaka kituoni, akaubeba, akaubeba. Ile kufika kafungua ule mkoba, alichokiona mule ndani ya mkoba,
ondo bala. Kila mtu alitamaki, alitamaki, alitamaki. Kumbe alibeba kichwa cha chaji na cha samaki.